Hapa tulipo ni eneo la Buza Jeshini, ambapo ndo kambi ya mkandarasi anayejenga barabara ya mwendokasi awamu ya tatu, ambayo inaanzia mjini kwa maana ya Kariakoo kuja Gongo la Mboto, barabara ambayo ina takriban kilomita kama 23 hivi. Nimependelea nije huku ambako ndo kwenye kambi kwa sababu mkandarasi ndo hasa hatua zake za kwanza za tunaposema kufanya mobilization, yani yeye kujikusanya kuleta vifaa, na hii ndio inaonyesha utayari wa yeye kama anaweza kufanya kazi. Unaweza ukakagua kazi, lakini uwezo wake unaonekana ukija hapa. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza, barabara hii ijengwe kwa viwango ambavyo vimesanifiwa. Yani kusiwe na aina yote ya kupindisha, kwa viwango vilivyosanifiwa. Pili, tuhakikishe kwamba ujenzi wa barabara huu hauleti kero, kwa maana ya kwamba jam ama fallen zisizo za lazima. Tatu, barabara hii iwe ni barabara ambayo ikijengwa na kukamilika iwe na ubora, lakini si tu ubora, ni barabara ambayo ndo sura. Kwa hiyo kuwe na vitu vingi ambavyo ni vivutio kwa wenzetu ambao wanasimamia, hasa wahandisi washauri na TANROADS. Kwa umuhimu wa barabara hiyo, hatutegemei kuwe na namna yoyote ya kucheza na ubora wa barabara. Hatutegemei kuwa na namna yoyote ya kwenda tofauti na design, labda kama ni kuiboresha zaidi, lakini si kinyume chake. Na tunategemea barabara hiyo ikisha kamilika, basi tutakuwa tumesolve tatizo kubwa sana la changamoto ya usafiri na fallen katika eneo la upande huu wa kutokea katikati ya mji kwenda Gongo la Mboto na huko kwenda Chanika. Na kwa mazingira hayo sasa tutakuwa tunapunguza muda mkubwa ambao unatumika na wananchi wa Dar es Salaam kwenda kufanya shughuli zake. Lakini pia tunategemea kwamba BRT zikishaanza, tumeona zinatumia muda mfupi sana, na ni muda ambao yani ukisema unatoka saa moja unafika saa moja na nusu sehemu, itakuwa hivyo. Lakini kitu kingine ambacho pia tumezingatia ni kwamba pale pote ambapo kulikuwa na vituo, yani kituo cha daladala, kituo kitakuwepo. Hakuna mahali ambapo palikuwa na kituo patarukwa kutokuwa na vituo. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali hii awamu ya sita ambayo ipo kwenye ilani pia hii miradi, kwamba inaendelea kuitekeleza, na tunategemea mradi huu uchukue takriban miezi 20 mradi uwe umekamilika. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasimamia kazi kwenu, fedha Mheshimiwa Rais anatoa, anataka mradi ukamilike, lakini anataka pia sura ya jiji la Dar es Salaam na kuboresha usafiri wa wana Dar es Salaam uboreke. Sisi ndio wenyeji wa mradi. Na wenyeji wa mradi ni kwamba mpaka mradi umefikia hapa kuna mambo mengi tumeshafanya mpaka mradi kuanza. Maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri ni maelekezo ambayo sisi tunayapokea, tunayafanyia kazi, na hasa ukichukulia kwamba sisi tunashiriki hata vikao vya utendaji. Kwa hiyo mkandarasi hapa alipofikia na sisi tumeshiriki, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tujadili mambo yote lakini tusijadili ubora wa kazi. Tufanye mambo yote lakini kusiwe na kero itakayomfanya mkandarasi achelewe kufanya kazi. Kwa sisi tunamhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba tumejipanga na tuko pamoja na mkandarasi, na tunahakikisha tutakuwa na matokeo bora ya kazi hii. Tumeainisha kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba mkandarasi huyu tulipima kiwango chake cha kujipanga, kwa Kiingereza state of preparedness, ya kutekeleza mradi huu wa mwendokasi awamu ya tatu, na tumeridhika kwamba kwa kweli amejiandaa kuanzia vifaa hata wataalamu walioleta hapa. Kuna mitambo wa kutengeneza zege, kuna mtambo wa kutengeneza hizi bomba za maji barabarani, calvert,
kuna mtambo wa kufyatua tofali, kuna mtambo wa kuchanganya material ya kwenda kutandaza barabarani ambao umeshawekwa hapo nyuma, kuna mtambo mkubwa wa kutandaza zege barabarani tofauti na ile zege inayotandazwa na makarai kwa mkono. Mkandarasi huyu amejiandaa. Changamoto kubwa tulionayo katika mradi huu ambao barabara ambayo ni kuu yenye muhimu wake ni kwamba ni namna ya kuweza kusimamia traffic, magari yanayopita, ili yasiathiri A, utendaji wa ujenzi, na B, jumuiya inayotumia barabara. Kwa hayo tunajitahidi na tujipanga, na maelekezo tumeyasikia tutanyosha ili mradi uweze kwenda kama ulivyopangwa.